Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Risala yetu ya leo nauliza, wewe kweli unamchukulia vipi mtoto yatima? Je, wamchukua yatima ni ngao ya pepo yako ama ni ngao ya maisha yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na mlezi wa yatima kama hivi. Akazinyosha vidole viwili, akavikutanisha kidole cha kati na hiki ambacho chafuatia. Je, yatima kwako nkapo ya maisha yako ama yatima kwako ni tumo la pepo yako? Yatima ni mawili, ima ni pepo yako ama ni moto kwako. Tahadhari mwendani sana na swala la yatima. Shukran jazila.